Ngunano yanda wano yo ari na makoe na bonzune reja nyanda wise ngunane yanda wano yo sawa sawa nasunyaga na hene mizimu imesha kukubalia. Ko, nenda polini katuletee mti uliokuwa chini ya kichuguu. Ndicho utakio tuletee magome ambayo sitaweza kuyatoa yale majini. Sawa. Sasa nachokuomba wewe, nenda fanya kazi ipasavyo. Sawa.
Thank you.
Kweli. Wela. Mwaleta porini hivi msitu mkubwa hivi. Sikisha bana kutisha. Au uko tunakwenda kuna nyumba? Jamini msitu mkubwa hivi afu natisha. Hakini twende. Mimi naona kama nimekusindikiza. Mimi acha nirudie tu hapa. Usikie. Angalia kile nini pale. Mwaka mtu mpango nyekundu ile pale. Sio mtu. Mbona mimi naona si yule pale mtu? Alimu wewe muoga sana. So uoga wewe na makombo wewe uone? Mbona nyumba ile kwetu hapo huko? Nyumba ipo mbele. Ah, sio ile sio tatizo yule si mtu pale yule. Angalia vizuri wewe lala. Unataka kutoka kwa nini lijitu? Mimi nakwambia nini lijini. Nini lijini, tuondoke huko. Ni sikuchapi tena lakini ukikosea na kuchapa. Thank you.
Umetizaiza mwonu mti mkuu mkuyu. Vintu vyangu ni watumie vya mza nietea. Na nashuku sana ninyo wazimu osheni wa itako na wakizigu wanu wakimbainu. Osheni wa itako duniani. Imagine baharini, yeika. Osheni taya ombeza hivyo nize kwa kwa chungu changu cha mpome. Ongei sana mza nietea mpome yangu. Kangwe mniungo sheni, ndimazangu zituke zedi. Osheni wa itako, wazimu osheni. Taashuku sana kangwe. Mti yongezeze mpomentu kangwe tiimarishe ndima yetu. Inundima, si anguike pamoja na hahe mti. Unu mti ni mkuu sana, itangwa mkuyu. Una mizizi 700. Ongei sana, ndashungia hana mpome yao. Ongei sana kwa kuniete mpome. Kangwe kawa ete watuhu. Icho chungu changu na nchi inwe, kidondo changu icho. Neni nuwe nkalishi waja wenye ukuja. Ushemi na shuku sana kutia hunu mti. Hana mbui nyingi sana. Tazio mbeza tisaidia ne osheni te itako. Nwazimu osheni. Majini osheni. Neye izea. Kangwe tuugushane na ayo. Mmyo ngwenyu. Ndimaseni yangu ike mgo shimgima. Shimbanda iji watundui. Na mine munje tundui, ambu nyue weangu wa majini. Shena shuku sana, kangwe, hongei sana munu mzi wenyu. Unu mzi sio wenyudu, pamoja na imi.
kujirika pamoja kuwa na rewa. Paparararara pam paparararara. Paparararara pam paparararara. Baskeli gani hili? Mwone Mungu jamani, mwone Mungu. Mwone Mungu. Baskeli nyewe halina hata mafuta. Mwone Mungu, usafiri wangu huu. Wewe mtoto. Umefuata nini hapa msituni? Alafu una nguo. Hebu kavae. Pale ulikusema wewe kwamba ulimuacha ukaenda nyumbani akasema narudi shule nipae utupeleke. Alafu utondoka na walimu wako. Uende nani? Yeye kishawapeleka. Eh? Wakaenda wakampata mwalimu Sifa. Nitakutafutia zawadi nzuri sana. Yaani sio basi peke yake. Hmm? Na zingine nyingi nyingi nitakupa. Hmm? Kwani wewe ulikuwa mpende mwalimu wako? Nataka pote. Eh? Na wewe unampenda? Eh? Mm. Kwa jitahidi kabisa uwaoneshe. Ehe, mimi akipatikana kisha uoneshe mimi nitakutafutia zawadi nzuri usikie. Mtoto mzuri kuna watoto kama ninyi ndio nawapenda. Umesikia? Watoto kama ninyi mimi ndio nawapenda kabisa. Hm? Kwa hiyo mtoto mzuri sana na ninajua tu utaopeleka au utarudi naye. Mtoto mzuri kabisa una matatizo. Eh? Safi nzima. That's good. Safi ndo kajana. Nzuri. Eh.
Kumekucha tena kwenye majukumu. Kama kawaida. Nafikiri umeshtuka na kuitia nini? Alwani, yani imetoka mbio. Unajua nisikia. Yani nimekuita hapa nataka tufanye deal moja. Hebu utakidili mtu. Mimi nataka hela sasa hivi. Hela una sisi? Tunajua sasa ni mtu wa pesa. Sawa, nafahamu. Tuachane nayo. Hayo ni mwongezi tu baada ya habari. Mwanjioni mimi nimekuita. Kwa kweli kuna habari. Matukio yanayotokea kwa shule kwa kweli yananiumiza. Yananichanganya kichwa changu na kuwa hata sielewi. Yaani hata sielewi nifanye nini. Unajua? Tukio la kwanza, mwalimu wa kwanza alifariki. Sasa na hili ya sasa hivi, huyu mwana mwingine amepotea ameenda wapi? Yaani ninachanganyikiwa kabisa. Najaribu kujiuliza, mwalimu Peter atumuone. Ndio tuseme amepotea au naye amefariki atujue. Na nikijaribu kuwauliza walimu wenzio, kila mtu anasema ajui. Jamani, unajua katoto kananichanganya sana. Kalala wewe, lala. Huyu mtoto ananichanganya sana. Ina maana wewe lala, lala wewe, lala. Ina maana wewe ni mtoto mdogo mno, huwezi ukajielezea vizuri hapo ulipo, huwezi ukaeleza kitu kikaeleweka, tukaelewa. Mimi watoto wengine wanishangaza kweli. Mimi mtoto kimuona mkimya mkimya tu. Mimi namuuliza, wewe ndio uliondoka hapa na mwalimu. Ulienda naye wapi? Ananiambia, nimeenda naye, nilimwacha njiani kule karibu na nyumbani. Ina maana wewe ni mtoto mdogo mno, unashindwa kujielezea. Yaani hata sielewi niambie wapi, nifie wapi. Sijui kalimwachia wapi, sijui alimwacha wapi huyo mwalimu. Sisi tunapata tabu tu, lakini haka ndiko kanakujua haka kalikomwacha na kaenda wapi. Nisikilize mwalimu. Nakusikia. Mimi nachokiona hapa. Nilikuwa naona hiki kwa mawazo yangu. Muondoke na huyu yule. Lala. Wewe unasemaje kwa hiyo? Sawa, tuko pamoja mwalimu. Muondoke na huyu, lala, lakini msiende peke yenu. Hakikisha muondoka na mwalimu wake wa darasa. Sawa. Lala. Hakikisha umewaonyesha walimu wako. Unanisikia? Unanisikia vizuri? Uniangalie. Ni kwa kweli. Thank you.
niambie mwalimu nani alikuacha hapo? Yuko wapi mwalimu? Hebu tueleze bwana. Unajua umetusumbua. Toka kule ndio umekuja kumwacha hapa mwalimu wako. Eh? Unaukana kulipo? Sasa utanitambua. Utanitambua. Kama kiboko mwalimu kisha. Thank you.
Ndio nataka kunisaidia. Kwa unaitwa nani? Mimi naitwa Lala. Na huu msitu ni mkubwa sana na ni msitu unatisha sana. Najiuliza kwa nini umekuja huku? Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kunisaidia. Huku kuna vitu vingi sana vya hatari. Nahitaji wewe uwaue wale majini zako. Yaani hilo dada yangu, mimi mwenyewe nafikiria usijidanganye, kwa sababu natamani sana kurudi katika hali ya kuwa binadamu kama nilivyokuwa naishi zamani. Lakini mpaka wanaponiona hivi leo nakuwa nina mawazo, nakumbuka maisha nilikuwa naishi duniani, lakini ninashindikana, sina uwezo wa kutumia nguvu zangu kuwaua wale. Haiwezekani dadangu, hilo usisumbuke. Kwa nini unasema haiwezekani? Mbona nilipofika pale ukashindwa kunizuru? Hiyo kukuzuru mimi mwenyewe tu sikutaka. Sababu uliponitokea nilikuangalia tu nikaona haina haja ya kukuzuru wewe. Lakini nguvu zangu ninazo na ukitaka nikuzuru inawezekana kufanya hivyo. Basi naomba mimi nikusaidie. Sawa, nisaidie kama unataka kunisaidia, lakini kurudi mimi duniani, lakini sio mimi nikunisaidie niendelee kuishi katika mazingira au mimi nikupe nguvu za kwetu au mimi nikawaue wale wana nguvu nyingi sana. Nahitaji nikusaidie wewe uwaue wale ili urudi katika hali ya zamani kuwa tena kama binadamu wengine. Kwa hilo niko tayari. Kwani unamjua mkubwa wenu?
mkubwa wetu sijawahi kumuona kwa macho, lakini huwa tunaongea naye kwa sauti tu. Huwa anafika eneo la makazi yetu akiongea na sisi, na sisi tunamsikia, lakini hatuna, sijawahi kumuona hivi kwa macho, simjui vizuri ko, ila kwa sauti namjua, lakini kwa macho sijawahi kumuona. Basi mimi naomba nikusaidie. Sawa, nimekubali. Lakini naona umewahi kufika. Lala. Badilika kuwa jini. Unataka kuniona nikiwa jini? Mimi kibadilika kuwa jini natisha vibaya mno. Na mara nyingi ninapobadilika lazima nifanye matukio. Huwezi kuogopa? Mimi nahitaji kuona leo ukibadilika kuwa jini. Inaonekana sina nguvu. Lala, hivi ninavyokuambia, nguvu za majini wote ziko katika imara yetu. Ina maana jana ulipofika hapa ulikuja kuchukua na nguvu zangu? Kazi nishaimaliza. Kazi ipi ile ulikuwa unaniambia jana? Lala, hivi ninavyokuambia, nimeshamuua mkuu wenu. Nimemuua mkuu? Na maana umeenda chini ya mkuyu? Hapana. Mkuu wenu nyie alikuwa aishi chini ya mkuu. Bali mkuu wenu alikuwa anaishi kama binadamu wengine. Ila alikuwa na nguvu
hatujui. Na maana mkuu wetu sisi alikuwa ni binadamu wa kawaida? Ndio, ila alikuwa ana nguvu za kijini. Na kwa kukuhakikishia hilo wewe, nguvu za majini wote ziko katika mwili. Dadangu, ni kweli tukiongea kwamba yule mkuu wetu alikuwa ni binadamu wa kawaida? Na kwa kusaidia utawaua kwa kutumia huyu panga. Tumia kwa kujibadilisha na kupata nguvu za kijini wanapokuwa katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo hapa ndio tukapoweza kukamata. Kwa huko wewe yuko wapi? Unanisaidia? Na maana umeshatangulia kumaliza? Kumbe na wewe ni jini? Hapana, mimi ni mwema. Mwema? Nikuacha kule ghafla na kuta upo huko na umemmalizaje wakati yeye ni jini na naonekana una nguvu ya jini? Nimekusaidia. Nashukuru kwa msaada wako.
Ngoja sasa. Wewe mkuyu. Mimi niko chini ya mkuyu. Sasa nifanye chochote unachokitaka. Nifanye ndio nimekuja. Nifanye chochote unachokitaka. Wana niko chini ya mkuyu. Nifanye vyovyote unavyotaka. Ndio nifanyie sasa. Nimekuja. Nimekuja, nifanyie. Mkuyu. Umesema tuje hapa, kuna kitu unahitaji kuniambia. Kitu hicho kitu gani? Lala. Ndio. Nahitaji kukuambia ukweli. Ukweli upi? Mimi ni jini. Wewe ni jini? Ni majini kama vile tulivyokuwa sisi mwanzo? Hapana. Na ndio maana nikaja kwa lengo la kusaidia. Mimi ni jini mwema. Sawa sawa, kweli. Moja, nikaona unanyasika siku kupendezewa na mazingira ambayo unaishi. Sawa sawa. Una baba, una mama na baadhi ya ndugu zako wote wameteketea. Kwa hiyo sikufurahiwa na kitendo kama hiki. Nikaamua moja kwa moja nje nikusaidie. Kweli kabisa. Sasa basi, mimi ni jini mwema ambaye naweza nimekusaidia ili urudi katika hali yako ya zamani. Nasikia hizo sauti za majini hizo. Hiyo sauti ya majini. Tutafanyaje sasa? Nimekumbuka. Kuna nguvu moja nilikuwa sijaimaliza. Sasa basi, nitakupa nguvu ili uende ukapambane naye. Nikapambane naye mimi wakati nguvu za kijini sina? Ha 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 ha
Hakuna msamaha. Mungu nisamehe kwa nilipokosa. Wewe umenitendea makubwa sana. Najua lakini Mungu nisamehe. Siwezi kukusamehe.